Unajua ingekuwa ati nyumba yenye bila hata kitu. Yeah. Yenye aina hata kibao yeah. Ingekuwa another hiyo. Yes. Na pia uchukue hapo hivi hiyo kibao yetu ya CBO. Mm. Si certificate uko nazo. Manipoa lakini imekuwa long time. Unajua shika chama ni ya CBO ni ngumu sana. Sasa lazima na huyu ndito si hata mngebakisha huko ati. Hiyo chakula msaada tulichunga kinga ile. Ni mfanyie nini? Hey. Hiyo ingine at least kama itakuwa legal tujue ni aje. Kweli. Hapana ni vizuri. I'm just asking eh. Yeah, yeah. After seme mengoa hivi. Yeah. Sasa seme semekane ilikuwa we are legal. Yeah. Sasa itatutarudisha aje. Sasa utarekani wapo na wataona. Songa huko. Ongea ujio hapo. Mtapata 5 trillion. Budget ya this country. Unacheza kumbe budget ya Kenya iko hapo. This is just sabotage. Hey, man, hey, man. Eh? Hii ni mali. Eh? Hii ni mingi. Ni mingi. Na unajua wanapandaga acres. Hata 100. Street value hii ni. Nakumona hizi. Street value hii. Hii sio. Man. Sabotage. Bora tujakufa. Hii ni sabotage. Mafandas bado wako. Hapa bado utapanda hiyo bangi tu bado. Unaona? Bado utapanda hata by the way bado. Chukua mimi nikisema CBO itapanda bangi tena. Hiyo dhuluma lazima itaisha. Kwa sababu it's just a misunderstanding. It's quite very bad. Unaitwa nani? I'm called Kongo Inaina. Hmm? I'm called Kongo Inaina. Kongo Inaina. Yeah, I'm the chairman of this CBO. Yeah. Yes. An incoming MCA. Dawa ya corona kwani ni gani? Inaitwa cannabidiol. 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 Ama pia hiyo ni uongo. Pia ni rasta naongea vitu zake. No, hiyo ni ukweli. Ama pia naongea vitu zangu. Inaitwa CBD. Drama ni hapa na. Wapi ile mwingine? Wewe. Kame. You can ridicule me as much as you want. Everybody on the music kwa sababu ya mtu wangu watu wapendi kwa inakaa but I have a good mind. Next time you're coming here as a friend. I swear hata wewe ndio utakubaki. Mbona wako shiko hao venye walikula zetu? Sisi. Na woda ni nyu. Hapa. Eh sawa. Mbona kwa baba? Kwa mimi nje sio hata tukumbile. Inatoa uzi. Our project ni ya kutoa uzi, siku uzi ya peddler. Kwani CBO zazifanyi? Hii kitu inafanywa bwana. Hii ni mtu. Iyo nimepata. Ata ile corona ile ni. Ya. Weka kamba. Ni natoka. Ah, waje tu. Ngapi?